Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inakuletea utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ya leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini wakati huo huo mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa upepo mkali unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo yote ya pwani ya kusini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Hivyo wakazi wa maeneo hayo, maeneo ya pwani ya kusini, ni vema kuchukua hatua stahiki. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo mengi yatakuwa ni makavu na yenye hali ya baridi, lakini zaidi tunatarajia hali ya baridi zaidi katika maeneo nyanda za juu kusini magharibi. Kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 6 katika maeneo ya Mbeya na ikifuatiwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya Njombe. Wakati siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na hali ya mvua nyepesi katika sehemu chache, na maeneo ya kanda wa ziwa Victoria kutakuwa na ngurumo za radi katika sehemu chache, lakini maeneo yaliyo mengi hapa nchini yatajia kuwa ni yenye hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, naitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.